Leo usiku ndani ya Mambo TV Swahili. Muda huu uliopo ungewekeza sana sasa hivi katika kufanya kazi. Ninaamini ufanisi ulionao ni mkubwa. Ili umlee huyu mtoto kwa maadili ambayo ni bora. Najua kama inakuuma sana. Lakini hukumu ishatolewa. Najua uko tayari kufanya chochote juu ya mumeo. Msikiti mpaka saizi. Unahuzunika nini? Salum ni muuaji tu. Kitu gani usichoamini? Hakuna la kupinga kwamba Salum amefanya mauaji. Lakini Salum alikuwa mfanya biashara haramu wa madawa. Lakini yule ni mume wangu baba. Nampenda. Na ndio maana nilikubali kuolewa naye. Hey! Uhuru na gharama zake. Jumatatu mpaka Jumamosi saa 3 kamili usiku. Ndani ya Mambo TV Swahili.